Bondia kutoka Tanzania Karim Mandonga almaarufu Mtukazi amepigwa katika tukio la kufedhehesha huko nchini Kenya na bondia aitwaye Wanyonyi. Hii ni baada ya kuwa Karim Mandonga kujipamba sana mitandaoni kwamba anaenda kupeleka ngumi maarufu kutoka Ukraine iitwayo Sungunyo, lakini leo hii amepigwa pambano la technical knockout ndani ya muda mfupi na pambano likaisha mara moja. Jione pambano lilivyokuwa. Subscribe YouTube yetu. Hii ni SD Flash TV.